Leo nimeamua kwamba nitawachukua wanaume wote niwatie kwenye maombi kwa lazima. Nitawaombea wapende, nitawaombea zaidi wasipopenda. Kwa hivyo popote ulipo, kama wewe ni mwanaume, utatia magoti, tuanze maombi. Baba, katika jina la Yesu, ninamleta Sandy Kahush mbele zako. Baba, unaona hawa wanaume waliopiga magoti mbele zako. Wametupa network kwa sababu ya kajina kababa. Baba, ninakemea hiyo roho kwa jina la Yesu. Santarabobo sakala mashaka. Baba, hawa wanaume walio mbele zako wametupa network kwa ajili ya jina kababa. Baba, wameanza kuvuruga ndoa zao kwa ajili ya jina kababa. Baba, wameanza kuona wanawake wao kama matapeli kwa ajili ya jina kababa. Baba, wameanza kuona wanawake wao kama majambazi kwa sababu hawawaiti kababa. Baba, wanawake wanapotuita majina kama darling ama sweetheart, yale ambayo tumezoea, tunaona ni kana kwamba wanataka kutulagai. Baba, tumeanza kuona mabibi zetu kama ndugu zetu kwa ajili hawatuiti kababa. Tunakemea nguvu ya jina kababa katika jina la Yesu. Baba, tumesamehe wazazi wetu kwa ajili hawakutuita majina kama hayo wakitulea. Na tunakuomba kwamba utupe maarifa na hekima tunapokuza watoto wetu, ili tuwaite majina kababa, wasije wakafurahia majina za kitoto wakiwa watu wazima. Baba, ningekuwa mtu munafiki, ningemuombea Sandi akose sauti ili asije karibu ndoa zetu. Lakini kwa ajili ya wokovu, ninaomba kwamba Sandy Kahush akose bandos. Baba, tunaomba kwamba Sandy Kahush apate ka boyfriend kakorofi kakora. Akamupende vizuri kisha kamuache ghafla, ili Sandy akue heartbroken asije akaharibu ndoa zetu. Baba, tunakuomba kwamba unapobariki wengine na bandos, usije ukabariki Kahush. Sandy anaposambaratisha ndoa zetu, Baba, wacha tusimame imara. Baba, hao hao uliotupa ndio wetu. Wasio tuita kababa, wanatuita wewe. Wale wanao tusongeshea chakula na mguu, Baba, hao ndio uliotubariki nao. Hao hao ambao hawatuulizi kama tumekunywa maji, wametuachilia kama ng'ombe za Wamaasai, hao ndio uliotubariki nao. Baba, hao hao ambao wanatuonyesha chakula na mudumu, wanatuonyesha madharau, hao hao ndio uliotubariki nao. Tusije tukawadharau kwa ajili ya Sandy Kahush, Baba. Hawa wanaume wote walio mbele zako, unajua wanahitaji kuitwa kababa. Kababa. Tunakushukuru kwa ajili ya Sandy. Afungue hawa wanawake wetu macho, ili hata mara moja tu watuite kababa. Baba, unapobariki wengine mara mbili, hey kababa, bariki Sandy mara nyingi, mara dufu. Tunamuleta mbele zako, tunajileta mbele zako. Huo upumbavu tulio nao, Baba, umbwa sisi pumbavu zetu. Amen.